Hamujambo ninyi ndugu wapendwa watazamaji wa television hii ya Kumbizi TV, mahali pa kukuza ujasiriamali. Mimi jina langu Odase Mukeshimana, mwalimu ambaye atakuwa nanyi kupitia kipindi Karibu Tujifunze Kiswahili kwa lengo la kuimarisha ujasiriamali. Kipindi ambacho mtakuwa mnafuata kila Jumanne. Katika ulimwengu wa leo, ujasiriamali umekuwa chombo muhimu cha kupunguza umaskini. Mnajua umaskini unakaribia watu wasio chache ulimwengu kote, nchi yetu ikiwemo. Hata hivyo, mafanikio ya mjasiriamali anategemea sana mawasiliano. Hivyo basi tumewaandalia masomo ambayo yatakawasaidia kwa kukuza utumiaji bora wa Kiswahili sanifu. Na masomo haya atakuwa masomo ya Kiswahili, lakini kama tunavyojua Kiswahili ni lugha ya kigeni. Kiswahili kiwa ni lugha ya kigeni, yani ni lugha kutoka nje, tutajaribu kutafsiri masomo yetu kwa Kifaransa na Kiingereza ili tuwasaidie kuelewa vizuri. Mada tuliyowaandalia ni mengi, kuanzia msingi hadi tufanye nanyi vipindi kama watu walioimarika, wana ujasiri kwa utumiaji wa lugha ya Kiswahili. Wapendwa watazamaji wa television hii, msikose kutufuatilia karibu katika vipindi vyetu vifuatavyo wakati tutakuwa tunaanza masomo yetu. Hii ilikuwa ni utangulizi, na tunatumaini kwamba hamuna budi kutufuatilia karibu na kutusikiliza. Mtu anaweza kujiuliza ni uhusiano upi uliopo baina ya utumiaji wa lugha za kigeni na ujasiriamali. Lakini ujasiriamali una uhusiano mkali na utumiaji wa lugha za kigeni kama Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Tunaweza kutaja mifano ya uhusiano uliopo baina ya mambo haya mawili. Hebu tuseme kwa mfano upatikanaji wa masoko mapya, kuuza nje ya nchi, kutafuta wateja wa kimataifa. Ukiwa wewe ni mjasiriamali wa hapa kwetu Burundi, unapaswa kupanua soko ili upate wateja kutoka nje ya Burundi, kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anavyoongea huwa. Unaweza katafuta wateja wa kimataifa, Waganda, wa Kenya, wa Tanzania, Wanyarwanda, au wote kupitia utumiaji wa lugha. Unaweza tena ukapata upatikanaji wa fursa. Kwa mtu anayetumia lugha za kigeni kama Kiswahili, inakuwa fursa nzuri kwake kuwasiliana na watu wasiotumia lugha ya mama Kirundi. Tena utumiaji wa lugha za kigeni unatuletea sifa na uaminifu. Tukisema sifa na uaminifu, ina maana kwamba mtu kiwa naongea na mtu fulani kutoka nje ya nchi,
mgeni kutoka nchi nyingine akisikia wewe unaongea lugha yake, tayari mnakuwa marafiki. Yani anakuamini kutokana na jinsi mumeelewana kilugha. Ukikuta yeye anaongea Kiingereza na wewe unaongea Kiingereza, hapo inakuwa fursa nzuri ya kujenga urafiki na mtu huyo kutoka mahali fulani. Sasa msikose kutufuatilia. Karibu wiki ijao tutakuwa tunaanza na vipindi vyetu, tutakuwa tunaanza na masomo yetu. Ambatana nasi hadi tamati. Kwa heri, tukutane tena wiki ijao. Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana.